Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo basi neno la Bwana katika asubuhi yetu linaanza kwa kuiangalia zaburi yetu ya wimbo wa katikati, ambapo tunakutana na zaburi ya matumaini, ambapo Mungu anaahidi kutulinda na kutuongoza kama mchungaji alindavyo na aongozavyo kundi lake. Na hii inatokea baada ya sisi wanadamu kutenda makosa na kupotoka na kujiingiza katika sehemu mbaya, lakini basi Bwana anatunyanyua tena, ananyanyuka na kuamua tena kutuonea huruma. Ameamua kutuongoza, kwa sababu tukiachwa sisi wenyewe tunajiongoza hovyo hovyo. Ndugu zangu, zaburi hii basi inatumika kusisitizia kile nabii Yeremia anachokisema kwenye somo la kwanza, ambapo Mungu anaonesha huruma kuu kwa wana wa Yuda. Hawa kwa wingi wa dhambi zao na ukaidi wao walistahili adhabu kubwa sana, lakini basi Mungu ameamua kuwahurumia, anatoa msamaha, hakumbuki tena makosa yao. Anaahidi basi kuibadilisha mioyo ya wanadamu na kumwelekea yeye. Huu ni ujumbe wa matumaini ndugu zangu kwetu sisi. Mungu anaahidi tena kuibadilisha mioyo yetu na kuanza kupokea neema zaidi kutoka kwake na kubarikiwa zaidi na Mungu. Sisi basi tumkaribishe Mungu anayekuja kwetu kwa namna hii. Yeye kila siku amefungua mikono yake namna hii akitamani. Mungu amefungua mikono yake namna hii akitamani sisi tuende tukaipokee huruma yake kutoka kwake. Lakini cha ajabu, hapati hata mtu anayemkimbilia. Mikono ya Mungu iko wazi inatusubiri, lakini sisi tunakimbia, wakosefu tunakimbia. Kiti cha kitubio kimefungua mikono, kiko pale muda wote, nenda kaungame, lakini watu wako bize, wanapanga hata muda wa kwenda kuhurumiwa. Mtu anakimbia, anakataa kwenda kuungama, hataki Mungu amkomboe. Hatutaki tena hiyo huruma. Ni kama vile tunasema kaa na sisi mbali, tutaki kaa mbali nasi. Ndugu zangu, kama nilivyosema mfano wa kwenye sakramenti ya kitubio, Mungu yuko kila wakati na mikono yake imefunguliwa tayari kumpokea kila mmoja. Lakini tatizo ni kwamba wengi wetu tunaikimbia hii sakramenti. Tunamwambia Mungu kwamba hatuitaki. Wengi tumeandaa mikakati yetu. Tumejiandaa lini tutasamehewa. Wengine wanasema nitakula maisha, nitaponda maisha mpaka nitakapokuwa mzee hivi na karibia kufa hivi. Ndio nitaanza kuungama sasa na kujisogeza karibu na Mungu. Kwa kweli hii si sahihi. Ndugu zangu wapendwa, hii sio sawa. Huu ni udhaifu wa watu wengi, lakini basi tujikumbushe, tujitahidi kupambana nao. Kwani wengi wetu tumekuwa tu wako watu wanaokufa bila kujiandaa, kwa sababu walikuwa nadhani muda bado upo. Wengine wamekufa kwa na dhambi ya mauti. Wakiona mapadri tu hapo na parokia tu, mtu anashindwa kwenda kuungama. Wapo watu ambao hata hapati misa. Watu ambao wako mbali hata mapadri hajawahi kuwaona. Wewe una padri hapo, una kila kitu, lakini hata kanisani hauendi, upo tu. Ndugu zangu, huu ni udhaifu wa wengi. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kubadilika. Na katika somo la Injili tunakutana tena na maelezo ya mfano wa mpanzi. Yesu anasifu zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri na kuzaa matunda ya kutosha. Sisi tuandae mioyo yetu. Kama mkulima anavyoandaa shamba, tuandae mioyo yetu ili hizo mbegu ziweze kuota vizuri. Tusisongwe na tamaa, mambo ya dunia ndio yanatufanya mbegu zikiota zinasongwa. Wakati mwingine tuna mioyo migumu ya kutokusamehe, mbegu zinakuja lakini zinawekwa, neno la Mungu linawekwa lakini haligusi kwa sababu mioyo yetu ni migumu. Tuombe Mungu atupe neema tuweze kuwa hizi mbegu nzuri ili sisi tuweze kuzaa matunda, tuweze kuleta mafanikio kwetu na sisi tujisogeze karibu na Mungu. Yote haya tunayofanya ni kwa ajili ya faida yetu, si kwa ajili ya faida ya Mungu. Mungu hahitaji kitu chochote kutoka kwetu ili aweze kuwa Mungu. Yeye ni Mungu. Ataendelea kuwa ni Mungu milele. Kwa hiyo chochote, jitihada yote unayoifanya ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Tukimbilie huruma yake sasa ndugu zangu. Mungu aliyefungua mikono yake kutupokea ili tuweze kuzaa matunda. Tuachane na kusema kwamba tutaungama uzeeni, tutaanza kuwa wema uzeeni. Tuachilie kabisa haya mambo ndugu zangu. Si mema, haya yatatufanya tufe katika dhambi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu amefungua mikono anakusubiri. Usikimbie. Nenda akakuhurumie. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.